Bobo. Eliana Rosemary's Bobo. You could have a quit. Tulielezwa ya kwamba maana ya Eliana ni God. God. God provides someone. God's grace. God has answered. God has answered. Eliana maana yake ni God has answered. Nyazao said walk. God has answered. Mungu amejibu. Amejibu. What I know is that Ukiona the first ELI, that refers to the home. ELI. Eloi. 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 Refers to the home. So, Eliana. Sasa meleta mtoto wenu kanisani leo. Mnajua kazi yenu kama wazazi. Kazi yenu. Mnajua. Kazi yenu ni nini? Katika maisha ya Mungu. Katika mwili wake, yani kimwili. Sasa kazi ya kwanza mtu kutunza mwili wake. Food protection. Na akiwa na shida yoyote Valencia.
Ukiwa na shida mtatue wewe ndio jibu lote. Thank you.